nkendele ya guchingia. Tutikuwa na yetiacha. Lakini boy ganko ni family. Antupa Tharaka. Muchomba atuweka forecast na gintu. Kirago nyonti tanga tangaga. Nuntu wadina sababu ya kuromba gintu furani. Daromba giteke MP. Nekyo mkaromba. 2027. Nande more energized. Guys, niko na kuumiri ya buruburu ntubabara ya gabonde liwe liwaro karungama na tikiti ya unda ukwatabura mpungai liwe liwaro karungama na mbiyo na unda na ambu ya kaya yari ngenda independent candidate non tubakuri giri ya company itikaye kuwa ere in between ya kudiro ntubak politics lakini this time karungama na unda Inkotugania, then Korobangai, and then Kenya to go 10 times serious Kuruka Wanda Rungi. Kogu Karomba, Oroka was to Kurunga Mana, Mama to Kurunga Mana, Mugambi, Kanaba, Bangay, Bangay, Okay, we are extremely very sick. Itakwenda kuanjira. No, toda anjira ya dhaino. Gati wa kieni ni ninka. Itikwenda kuanjira ziyacha dhaino. Ibaru tange mguira. Na inko varombini kwa vairi buwega. Itikwenda kubongera kieni ni. Mokwe guwe. Lakini kwe naigita rea kaya rea anto kuono. Kuono kaboga mochomi kwa ndo bati dia. Kulika na mura tona. Untuko kabambo yota na. Tokatika nicha ilikuwe. Imwe, na nyuntidora gera kinyamu mtore na opinion tofauti.